Wasiwasi umetanda katika baadhi ya maeneo ya kaunti ya Kiambu baada ya viwavi jeshi kuvamia mimea. Wakulima katika kijiji cha Nyanyuga, eneo bunge la Githunguri, wana wasiwasi mkubwa baada ya viwavi hao kuharibu mimea na malisho ya mifugo. Viwavi jeshi wamevamia baadhi ya mashamba katika kijiji cha Nyanyuga na kuharibu malisho ya mifugo na mimea. Tuko na shida ya hii wadudu. Sijua kikwatu tunawaita goga. Sijui jina yake ya iyo. Na tuko na shida sana sababu hizi vitu zikuja jana ndio tuliweza kusiona jioni. Na sasa hii simetabaa. Tumeona ni vizuri tulilie serikali ndio ijaribu kuweka mkono yake. Ione ile mambo inaweza kutendwa, ile mambo baya inaweza kutendwa. Wakazi wa eneo hilo wametoa wito wa dharura kwa serikali ya kaunti ya Kiambu na ile ya kitaifa kukabiliana na tatizo hilo. Wakati huo huo, changamoto za kiuchumi zilizosababishwa na ugonjwa wa COVID-19 na hofu kuhusu uchaguzi mkuu wa mwaka huu ni baadhi ya masuala yaliyoathiri uwezo wa Wakenya wa kuweka akiba. We have picked from there and that's why I'm optimistic that things are going to work better in fact for the coming year. Haya ni kwa mujibu wa mwenyekiti wa chama cha ushirika cha kitaifa cha maafisa wa polisi David Mategwa, ambaye anaamini kuwa vishawishi vilivyotolewa na serikali vinaweza kupiga jeki uwekaji akiba mwaka ujao. If we do that, because if we can save the population that we have in Kenya, if all of them can join SACCOS and save, that means we will mobilize and improve the economy of this country. Kadhalika, alisema mali ya chama hicho imeongezeka hadi shilingi bilioni 47 kutokana na kuanzishwa kwa huduma zinazowanufaisha wateja na kuongezeka kwa wanachama.